Hiyo shinda daktari huyo Kenyatta akaona hiyo shinda ni moyo. Sasa akatuambia hiyo shinda tuwezi tukamitatulia hapa tutatatua hiyo shinda yenu. Tutatoka hapa kwenda huko India. Na ile pesa tulibisha huko ni 1.5 million. Sasa tukaona tu na hiyo pesa tukatafuta mahali tukatafuta watu wa kutusaidia. Sasa tukaona hiyo maneno yote nimekuwa ni shinda ni kubwa. Sasa tukaona tutatafuta kila mtu kila laina atusaidie tuone kama tutapata hiyo pesa. Hiyo ticket ya kwenda huko. Mm-hmm. Sasa hiyo kawa shinda kubwa kwetu. Yote kwa jumla ni kama milioni mbili. Ndawa iko na gari sana kwa sababu ndawa ya wiki mbili inatoka 9,000 kwa mwezi tunatumia 18,000. Na hiyo ni shinda kwa sababu tuna pesa. Tumetumia pesa mpaka tukaisha.